Nitie nini kila kitu? Umeka kila kitu, kasoro mikoje tu. Haina shida. Ndio mimi ni kontao kwenye biashara. Kila viazi vyangu lazima unenepe. Shingapi? Ni 500 tu hizo. Ah, sijali. Nitamlipia. Mimi nitalipa. Okay. Naona ndugu yangu kumbe po vizuri. Safi sana. Mpaka unalipia mademu. Watoto wazuri. Mimi ni pecha yangu bwana ndugu yangu. Kana upo vizuri mpaka unanunulia mademu ma chips. Kijana umejaliwa, Mungu akubariki sana mbwa wewe. Ati ana mfuko. Iye nguo ndio utengeneza ana mfuko kama wewe. Yaani kuhusu mfuko wako unaniuliza mimi? Sikia, nipe hiyo ile unajua hapa wateja wanaweza kujaza sasa hivi ndio mida yao hiyo. Uwaga wanajia wengi wengi, si cha kufanya nipe hiyo hela. Mambo mengine endelee. Mimi sina hela. Mimi sina hela. Una nini? Hela sina, mimi niko nataka sifa tu kwa demu, si unajua tena namtaka wanaume na zenye tena muonyeshe kutokea. Kumbe ni mpuuzi. Una akili kwa biashara yangu mimi ndo kutaka sifa ya kutongozea mademu hapa? Nakwambiaje hela yangu utatoa? Hata leo mimi bwana. Wewe kaka. Acha. Unanipa nini? Kimya, lete leo hela. Silipe nitalipa. Nyoko nitalipa. Nitakutia makofi, toka hapa. Allah.